miaka 200 zilizopita, hata kabla ya ukoloni kuingia nchi hii, sisi tumekuwa na sultani zetu, na hawa masultani walikuwa wanatawazwa na wananchi wenyewe. Na isitoshe pia ilikuwa ni ya urithi. Sultani mmoja akifa, mtoto yake alikuwa anachukua. Na leo baada ya miaka 50, kamati ambayo nimewajulisha hapa wameamua ya kwamba ni lazima turudishe sultani ya jamii hii ya Sabuala. Tunataka leader wa majority alisikize kwa vizuri sana, kwa sababu wewe unawakilisha serikali na wewe ni mjumbe wetu pia. Hawa watu kuanzia masultani ambao wako hapa Garissa na wale ambao wanawakilishwa hapa na Mohamed Sultan Mohamed Ogles, ni watu ambao wamerithi na baba zao, na ukweli ni lazima isemekanwe. Hii nchi yetu hasa mkoa wa Kaskazini, umoja wetu umedhaufika kwa sababu ya siasa. Mimi wakati mwingine nilipokuwa PC nilipendekeza kwa serikali, ofisi ya president, na kwamba sisi mkoa wa Kaskazini tuache tusichagua watu, tuache tuwekee nguvu masultani zetu. Nimesema hivyo kwa sababu wakati senata Olo alipokuwa anazungumza, hakuna vita ilikuwa kati ya Sabuala na Abdua, hakuna vita kati ya Abdua na Umian, hakuna vita katikati ya watu wa Garissa na ukoo wengine kule Wajir na Mandera. Hakukuwa na vita kwa sababu masultani wetu walikuwa wanaheshimiwa na watu, walijua ni wao ndio waliwatawaza wakawa wafalme wao. Mimi ninaomba serikali turudishe huo utamaduni wetu, because serikali sasa inatumia pesa mingi sana kuita mkutano ya kusuluhisha mzozo sehemu zote. Mimi sizungumzia sehemu yote, ninazungumzia sehemu yetu hii ya mkoa wa Kaskazini. Kuna hii kitu inaitwa National Provision and Integration Commission. Hata juzi bunge ilipitisha zaidi ya bilioni 250 kufadhili hiyo komiti. Sasa kuna komiti ingine ambayo imeundwa katika ofisi ya president kule Harambee, inaitwa National Peace and Reconciliation. Na sisi hapa kuna wazee wetu ambao wanaitwa Peace Committee. Sisi tunaomba kama nani, Museveni, President Museveni ameweza kurudisha Kabaka kuwa mfalme ya watu ya Baganda, sisi hatutaki mfalme, tunataka sultani zetu turudishiwe, na tunataka serikali iwalipe mshahara, iwapatie makao, iwapatie magari. Wao wanazunguka katikati ya watu wao. Ukienda kwa nabra kule Nairobi, nimekuwa nasoma monthly reports ya majisi ya Garissa, wazungu walikuwa nasema Sultani Omar Shuria amefanya safari kutoka Igara, ameenda mpaka Huluka, mpaka Amuma, mpaka wapi. Sultan Mohamed Sambul amezunguka kutoka Balambala mpaka Saka, mpaka wapi. Sultan Sheikh Mohamed alizunguka kutoka Banane mpaka wapi. Sasa hawa machifu ambao tunapewa wanashindwa hata kuangalia nyumba, wacha na location na sublocation, wacha urongo. Nyumba ya watu 10 pale hawajui ni kitu gani inafanyika. Sababu yake ni kwamba watu wanaona wao ni watumishi wa serikali, hawahusiki na wao,
na kwa hivyo hawana haja ya kuwa watiifu kwao. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, mtu atake asitake. Kwa hivyo, majority leader, mimi nataka mnunue mkono ili akienda kwa polisi na kumweleza, na mimi nataka mnikubaliane wakati atakapotembelea hapa, ajenda yetu number one itakuwa ni masultani wetu kurudishwa na safari kushuka. Mnajua baba ya huyu Sultani Omar Suria aliuawa kwa sababu ya kusema hatutaki kujitenga, tunataka kubakia Kenya. Hata wakati kimefanywa orodha ya heroes na heroines katika Kenya, masultani wetu hakuwepo. Mimi nimeandika barua kwa Minister for Culture, nimeandika barua mara lida, nimeandika barua nikauliza kwa nini hamkuweka list Sultani Omar Suria ambaye amekufa kwa sababu hii. Kwa nini hamkutua hamkuweka Sultani Galma Dida wa mandara ya Isiano ambaye na yeye anatoka Isiano ambaye ameuawa kule Isiano kwa sababu ya kukataa mambo ya Nyerere. Kwa hivyo tunataka kurudisha hadhi yetu, na wale ambao wanakubali hiyo ujumbe iende kwa prisoner, nataka wainue mkono juu. Inueni mkono juu. Waje TV tafadhali, fika, pigeni. Mnachama nini? Mnachama nini? Nataka sultani zetu warudishwe na serikali wapewe mishahara. Na bana lida watasikia sultani hadi nani? Hamad alipokuwa anazungumza alisema kutoka hapa mpaka kule ridi hino ilikuwa ni Manyata, kambi ya Sultani Omar Suria. Je, nyumba ya Sultani Omar Suria leo iko kwa jeshi? Wacha wala kutuka watu wengine. Omar Suria akija hapa iko kwa jeshi. Kwa sababu hapa sasa wanashauriana. Sasa kama sijapita mzee, yeye anatoka sehemu hiyo, na yeye anadhibiti kama kuseme jambo kubwa. Seneta Honorable Mohamed Haji, His Excellency the Governor of Wajir, Ahmed Abdullahi, His Excellency the Governor of Garissa, Honorable Aziz Jama Adam, Senator Hello, Waishimu Wengine, Assalamu Alaikum. My name is very short. My name is Abdullahi Hussein Ali Adam. Ali Adam, who committed her, Sagaladi, Kashatayni, Sheikh Umar Shuri, who is Farna Garissa.